yule ndo shoni yule. Na wewe unajua mimi nimeshangaa kwamba hiyo dance sio huyo mtoto tu, ni watoto wengi sana. Azimana fanya hata mwanangu mimi mwenyewe ana dance vizuri tu. Mwanao wapi? Mwanangu mimi mwenyewe, mwanangu wa kumlea. Mtoto wa sister. No mwanangu wa kumlea. Ana dance kabisa ni fresh yani. Yeah, alafu mwanao wa kambo. Sawa, ukiamua kumuita hivyo sio mbaya. Naona sasa ushaanza. Tutakutana, si tupo. Na kitu kingine ni kwamba alikuwa kila akimwona Harmonize kwenye video anasema eti baba nipo kwenye video. Mimi na Harmonize kweli tunafanana jamani. Yaani unajua watu kikao wawili hivi ndio mnaona eti chief. Unaitwa nani tena? Kwa Eric Mzava. Eric Mzavi. Tunafanana bro. Mnafanana midomo. Bonge moja la ngoma, bonge moja la standard kwenye game. Ni moja kati ya wasanii ambao unaweza nikasema with all due respect, naona kama umepata uwepesi fulani hivi kwenye kutoboa tofauti na wasanii wengine. Sasa sijajua historia ya nyuma, mbona mimi tutashare hapa. Lakini kwa namna ambavyo nimekujua yani na wengine na Watanzania wengine wamekujua, imekuwa kama bupa. Yaani ngoma moja hit ni kwa sababu uko chini ya WCB na uko kwenye mgongo wa Diamond pale na support kubwa unaipata kutoka kwake au ni vipi? Watu wameuza chips. Watu wameuza duka. Usione mambo kila isiraisi. Basi utakuja huko. Unajua sometimes mtu kuelezea shida unazopitia hasa wakati. Ni kitu kizuri kwa sababu una inspire watu wengine. Okay. Ndio mwingine ukielezea bwana mimi nilipitia huko hivi na hivi na hivi. Iko hivi sometimes kama ushamba kwa sababu kila mtu anapitia shida. Amna tokoa mkono tokoa. Lakini sidhani kwa kuna mafanikio ambayo unaweza kuyapata kirahisi kama unapozungumza watu wengine pia wanakusanya, kwa sababu sio peke yako, watu wengi pia wanazungumza hivi. Lakini sidhani kwa kuna mafanikio ambayo unaweza kuyapata kirahisi au kibahati kama hiyo. Kwa hiyo ni jasho kubwa sana. So kumbuka harakati zangu zote. Kauza sana duka tabaka. Okay, tuna kahawa pia ni uza kwenye madeli. Ali kahawa mauza.